espoir, justement parce que les cadres, les cadres, qui ont été dynamiques, la qui nous voit dans ta vie, le poids là, ça tout ça, le poids là, que ça vous amenambia mbwa ana tabia ya kunusa na pua yake mara nyingi hutoka. Mimi nakwambia sijui. Kwanza mimi nikupe kitu kimoja. Mimi na mbwa hata kama amekufa mahala mimi kumpita. Mimi na tabia yangu na mbwa. Na nikupe siri sasa. Umeona hawa mbwa? Nikupe siri. Hujuaje manake utaona kuna mtu aweza kupita mbwa simdulumie. Na ukapita wewe si kwa mwenyeji yule a. Lakini hamlulumi, ukipita wewe akakulumia. Wajua sisi wanadamu Mwenyezi Mungu ametupa, ukishtuka kuna changing katika mwili wako yapatikana. Ile changing kuna harufu yatoka, ule mbwa hujua huyu aniogopa. Kuna harufu fulani wewe waitoa, mimi huonesha utoka mno harufu hiyo. Kuna harufu fulani ikitoka ule mbwa husense. Wajua hayawani hutumia sana hasa. Wana hayawani vitu vitatu vina nguvu zaidi kushinda akili. Pua, kusikia, kuona. Kuna hayawani huona mbali kama kipanga. Mwewe, tai. Wakwanza ni tai kwa kuona. Tai wewe huwezi kumuona lakini huona huko. Kuna na wanaosikia harufu. Kina mbwa. Kuna wanaosikia sauti. Kina punda, farasi, hawa sana ndio ukenda nawe huona utezesha mashikio tu hapo. Sababu zile mashikio ndio sign zao. Lakini sisi binadamu zote ziko sawa hapa ndipo akili sisi utezani akili sasa ule mbwa wewe ukiwa yani wewe angalau ile roza ya mbwa mbwa yote amtidimu kwa sababu ile harufu ya uoga haitoki kwake utaona mbwa tam papasa ule mmtia guniani endao naye wewe umemweka alinde yeye huyo akamtukua ni wake kwa sababu hakuna harufu ya kichwa kwake itokao. Wajua ule mbwa hukujua kwamba hapa naweza kusonga na utaona mbwa zingine yamkuja ataka ile harufu tu itoke ndio akuvamie. Sasa isipotoka atabaki yuabweka tu. Sababu hajapata ile harufu aitakayo. Lakini kina sisi tukiua tu mahala fulani harufu kwanza kutoka huyo sikilia bismillah sisi tayari mshafunguliwa ile mbwa bismillah. Sasa ikiwa pua yake aka mimi sina elimu ya mijibwa. Ikiwa pua yake yatoa kama hivyo vilozungumza yatoa waitaje? Maji. Bila shaka itakuwa najisi sababu imetoa maji. Almuhimu ukitoka maji khalas unajisisha. Naam.